Siku zote. Asante. Waswahili walisema milima ndio ifanye nini? Milima ndio ifanye nini? Tumekutana tena na tutazidi kukutana. Bora tutakapodumu miguuni yule ambaye ni mhusika mkuu, founder wa maisha yetu, ndio. Kabla sijapata kuingia katika mahubiri haya, ninaomba tafadhali niwe na ibada fupi ya kama dakika 2 na nitaweza kutoa mwongozo huu. Naomba wale ambao ni wazee wetu wa kanisa wakuja hapa mbele ili nipate kuwaelekeza kwa yale ambayo tunataka kuyafanya kwa muda huu kwa dakika hizi 2 tafadhali. Kwa heshima hiyo ninaomba kuja, na wanapokuja wapendwa, nimesikia kwamba Shepherdess akona tatizo la kiafya. Sawa? Kwa hivyo wale wakona uwezo wa kupiga magoti mahali ulipo, ukiwa na uwezo kufanya nini? Tuingie katika maombi. Tunapoomba kimoyomoyo, tutajie neema ya mibaraka ya uponyaji katika jina la Yesu. Sawa wapendwa, tafadhali tuingie kwa ibada hii fupi tunapoomba. MSPG Union. Come. Mwafaka na wakipekee tunapoenda kunena Mfalme, mimi mnenaji nishushe zaidi na upate kunitumia kama kipaza chako Mfalme. Nena ambalo ni kusudi lako, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Haya, asante sana. Wapendwa, muda umepata kukimbia sana, lakini hata hivyo wacha tupate kuingia katika mazungumzo ambayo tutaweza kujadiliana nayo katika siku ya leo. Ni furaha nzuri sana kwanza nikiweza congratulate wale ambao wameweza kuona ni bora kuja katika sehemu kama hii, kuja kurudi katika Edeni na kufurahia mapendo ya kipekee Mungu aliyoona aweze kutufunika kwayo. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awajalie, lakini ingekuwa ni heri si tuachie sabato zote wapendwa hawa wa idara ya nature, kwa sababu pia inawafunika katika mbawa za Mungu. Kwa sababu gani? Tutatoka
tena mbali sana, na tutadumu mpaka Sabato itakapoisha. Haleluya, baraka ya kipekee. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa kuja na wazo la kipekee kama hili. Basi wapendwa, ninataka nizungumze maneno haya ya kwamba wakati nilipokuwa nikikutana na ndugu yangu Elda Nyabuto, alikuwa na kizungu mingi sana. Sasa nikawa na mimi tunapimana, yeye anaongea kizungu na mimi naongea Kiswahili. Sasa akafika mahali akaanza kuelewa vizuri, Mungu akambariki, akaja na Biblia ya Kiswahili. Naona sasa nimekuwa na mwanafunzi mwema wa Kiswahili. Na sasa na nyinyi pia wapendwa, na wakaribisha napoendelea nitakuwa natumia lugha hiyo, kwa sababu mada ya leo inasema God speaks through nature. Lakini watu watashangaa kwa sababu maybe hujaweza kuelewa jina nature maana yake ni nini. Katika lugha ya Kiswahili ninapokuwa nikizungumza tamko asili, ninazungumza nikisema nani? Nature. Sasa wapendwa, kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili inasema Mungu huzungumza kupitia nini? Asili. Na siku ya leo wapendwa, tunataka kuangalia vile Mungu anavyojidhihirisha kupitia nini? Asili. Na hivyo ndio pate kuelewa ya kwamba tunapoendelea na maisha ya ulimwengu huu, ni mambo gani Mungu ambayo anatuarisha katika Edeni, ya kwamba tupate kuishi kwayo ili tupate kuelewa mustakabali anaotuandalia katika maisha yetu wapendwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka wale wapendwa wanaoandika, ingia katika kitabu cha Yeremia 29 aya yake ya 11. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema hivi: kwa maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema nani? Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, huwapa ninyi mwisho wenu wa matumaini. 12, ndipo mtakaponiita nami nitakwenda na kuniomba, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Haleluya. Nanyi mtanitafuta, yake 13, na kuniona mtakaponitafuta na kwa mioyo yenu yote. 14, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Haleluya. Wapendwa, nataka niwaambie maneno haya ya kwamba Mungu anataka tupate kumtafuta. Wale ambao hawana Biblia, je, wanaweza kumpata Mwenyezi Mungu? Haya ndio maswali ambayo tunataka kupata kujiuliza leo. Je, wapendwa, wawezaje kumpata Mungu nje ya Biblia? Imeandikwa kwamba maua yatapata fanya nini? Kuwa wahubiri wa Mwenyezi Mungu. Maua yanahubiria ikiwa utapata kuyasikiliza. Na hivi leo ndio maana tumekuja ili asili ipata kutuhubiria wapendwa. Wale ambao hawana Biblia hawana udhuru ama hawana hatari yoyote katika maisha yao, kwamba ati kuwa na kisingizio ya kwamba hawawezi kumpata Mungu. Hawawezi wakawa na nini? Na kisingizio. Kwa sababu gani? Asili inahubiri. Katika fungu kuu letu la Zaburi 19:1 mpaka aya ya 5 nitapata kuirudia, inasema hivi: mbingu zatangaza utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana hutoa maneno, na usiku kwa usiku hutoa maarifa. Hakuna lugha wala lugha ambapo sauti yao haisikiki. Kauli yao imeenea duniani kote, na maneno yao hata miio ya ulimwengu. Ndani yake ameweka hema kwa ajili ya jua, ambalo ni kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, na kufurahi kama mtu hodari kukimbia mbio. Wapendwa, tunaambiwa kwamba hata wapagani ambao hawana wahubiri, hakuna wakiwaambia, hawana wachungaji, hawana wamishonari wa kuweza kuwafikia, wanaweza wakapata kuokolewa. Haleluya. Kwa sababu gani? Ni sauti ya Mungu ikizungumza nao kupitia asili ndani ya mioyo yao. Mungu huzungumza kupitia asili wapendwa, sawa sawa na kitabu cha Zaburi 19:1. Na zaidi kupitia asili, na katika kujifunza asili tunamsikia Mwenyezi Mungu akipata kuhubiri wapendwa. Na hivyo wapendwa, hivi leo nataka niwapeleke kwa maandiko, niwafundishe jinsi Mungu anavyohubiri kupitia asili. Mithali 30 aya yake 24 kwa wanaoandika. Maandiko yanasema hivi: kuna vitu vinne vidogo duniani, lakini vina hekima nyingi sana.
Nitasoma mpaka aya yake 28. Sisimizi ni watu wasio na nguvu, lakini huandaa chakula chao wakati wa kiangazi. Mbweha ni watu dhaifu tu, lakini hujifanyia nyumba zao wenyewe miamba. Nzige hawana mfalme, lakini wote huenda kwa minyororo. Buibui hushika kwa mikono yake, naye huyo katika majumba ya wafalme. Unaweza kutazama mambo haya wapendwa yote, na wanakuambia hadithi katika tofauti ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Wanakuhubiria tunaweza kumjua Mungu anapojifunua katika maumbile. Wakati unapoenda kwa wadudu, unaona jinsi wanavyojipanga laini. Hakuna mtu anayewapanga anakuambia pangeni laini. Ni njia ya kipekee. Ndege wanatembea pamoja na wanaenda mpaka kwa mti mmoja. Ni maumbile ya kipekee. Hawana mfalme wala mtawala katika viumbe hawa, lakini wanakula, wanalala. Miti hii si kwa uwezo wetu kuhubiri katika njia ya kipekee. Mito ambayo haikauki, wapendwa, jiulizeni ni kwa uwezo wa nani? There must be lazima kuwe kuna source ya kila kiumbe katika dunia hii. Na source yake ni gani? Ni Mungu. Anahubiri kwa sababu hata wa leo vipo na vinaendelea kuweza kung'ara katika dunia asili. Kuna njia nyingi ambazo Mungu anatafuta kujitambulisha wapendwa kwetu na kutuleta katika ushirika pamoja naye. Na unatamani nini kutokana na hili? Kwa sababu Mungu anatamani kufanya ushirika pamoja nasi, na ndiyo maana ameweka maumbile kipao mbele kutufundisha uwezo wake katika maisha yetu wapendwa. Wapendwa, nataka niwaambie jambo moja la asili. Asili huzungumzia na hisia zetu bila kukoma. Nataka nisome chapter hii ya SC85 ukurasa wa kwanza. Inasema hivi: moyo ulio wazi utavutiwa na upendo wa utukufu wa Mungu, kama uliofunuliwa kupita kazi ya mikono yake. Sikio linalosikiliza inaweza kusikia na kuelewa mawasiliano ya Mungu kupitia vitu vya asili. Mashamba ya kijani kibichi, miti mirefu, chipukizi na maua, mawingu yanayopita, mvua inayonyesha, kijito kinachotoa mawimbi. Utukufu wa mbingu huzungumza na mioyo yetu na kutualika kumfahamu yeye aliyeviumba vyote. Wapendwa, nataka uniwafahamu ni kwa nini kuna asili. Ni kwa sababu Mungu anataka tupate kumfahamu. Mungu anataka mfahamu, kwa sababu mnapoenda kumtegemea, mjue mnayemtegemea anao uwezo katika maisha yenu. Wapendwa, nataka niwaambie katika SC tutaendelea kuisoma 85 katika aya yake ya pili. Inasema hivi: Mwokozi wetu aliunganisha masomo yake ya thamani na mambo ya asili. Miti, ndege, na maua ya mabonde, milima, maziwa yana mbingu nzuri, pamoja na matukio na mazingira ya maisha ya kila siku. Yote yaliunganishwa na maneno ya kweli, ili masomo yake yaweza kukumbukwa mara nyingi, hata katika ya shughuli nyingi za maisha ya wanadamu na kazi ngumu. Wapendwa, nataka niwaambie hivi ya kwamba Mungu ameunganisha matukio yake yote ya asili aliyoyaumba na kwa pamoja kuumbanisha mwanadamu katika siku ya sita. Na hivyo ili tupate kuelewa umuhimu katika mazingira na kwa sababu katika shughuli nyingi tunazopitia machovu, na tunapitia hata wakati tunapitia so many attacks katika maisha yetu, na zaidi ya hivyo tukiwa na huzuni mingi, tunapoangalia asili tunajua Mungu yupo pamoja nasi. Hivyo wapendwa, ni dhihirisho kwa sababu Mungu yuko katika maisha ya kila mtu. Nataka niwaambie jambo hili wapendwa, unaweza kuwa na wasiliana na Mungu huku ukifanya kazi kwa bidii. Laiti tungeelewa hili, ni watu wangapi wanaovurugwa na shughuli za ulimwengu huku wanapolazimika kufanya kazi. Hapo katika kazi ngumu Mungu anaweza kuzungumza na wewe wapendwa.
Mungu anaweza, unapotembea, hata ukiwa umeacha Biblia yako, mahali popote ulipo, Mungu anazungumza nawe kupitia asili. Asili itakufundisha kumkaribia Mungu kila siku katika maisha yako. Nataka nizungumze 85:3. Mungu angependa watoto wake watamani kazi zake na kufurahia uzuri, rahisi na utulivu ambao ameupamba na nyumba yetu ya kidunia. Yeye ni mpenda uzuri, na zaidi ya yote wanaovutiwa kwa nje, anapenda uzuri wa tabia. Angependa tukuze usafi na unyenyekevu, neema na utulivu za maua. Wapenda, ndio maana kwa kwamba tunaacha dhihirisho ya kwamba tunapoendelea katika asili, tunapaswa kuwa hata katika nyumba zetu, tutengeneze nyumba zetu kupitia maua. Nyumba zetu tusiweze kuzitengeneza katika njia iko sawa kupitia nini? Asili ya miti. Na hivyo utakuta ya kwamba hata wakati kimbunga kinapokuja kikali, miti iliyoipanda itazuilia hatari zinazokuja na nini? Na kimbunga. Nyumba ambayo, wapendwa, haina asili yoyote ama miti yoyote, wakati kimbunga kinapokuja, mabati tunayoonanga sauti. Kwa hivyo ni vizuri kuchukua pia, tunapoomba Mungu, miti pia imewekwa kipaumbele kuweza kutupatia nini? Ulinzi katika wakati wa pia hatari zinapokuja. Nataka niwaambie jambo hili, wapendwa. Inapokuja suala la mahali anapotaka kuambia kizazi cha mwisho, inakuja sasa katika maisha yenu. Je, mnamsikia akisema katika maumbile, nataka sasa nikupeleke katika maandiko, nipate kukupeleka katika safari Mungu anapozungumzia kupitia asili katika kizazi cha mwisho. Katika Mathayo 24:42 maandiko yanasema hivi: kesheni basi, kwa maana hamjui ni saa gani atakapokuja Bwana yetu. Wapendwa, tunaambiwa tufanye nini? Tukeshe. Na msishangazwe wapendwa, angalieni, unapotumia neno angalieni, mnapaswa kutumia macho na hisia zenu. Unapoambiwa angalia, na tamko angalia ni tamko la kufanya hatua, action. Ya kwamba unapoambiwa angalia, it's an action. Na mnapaswa kuangalia nini? Mnapaswa kumtazama Mungu akizungumza nanyi kutoka pembe mbalimbali, ikiwemo asili. Wapendwa, mnapaswa kuangalia kwa makini kile ambacho asili inakwambia kuhusu kuja kwake, ili siku ile isije kwenu bila kujua. Na anaporudi katika Luka 21 na kuongezea katika wazo hiyo, neno pata kusoma, lakini nataka tusome fungu moja katika Luka 21:35. Andiko anasema hivi: kwa maana kama mtego inavyokujia wote wakao juu ya uso wa dunia nzima, basi kesheni ukiomba siku zote, ili mpate kuhesabiwa kuwa mmestahili kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za nani? Za Mwana wa Adamu. Maandiko yanasema kesheni, kwa sababu itakuja kama mtego. Na mtego kwa nini? Kwa wote walio juu ya uso wa dunia, bali wale wanaotazama, wanaangalia kwa karibu, ili kutambua kwako wapi katika matukio yanayohusiana na kuja kwa Bwana Yesu. Unapoangalia, ni lazima wapendwa, urudi kuangalia matukio ya asili ya kipekee ambayo yanakuja na nani? Na Yesu. Wapendwa, kama unataka utaweza kurudi kuangalia matukio yatakayohusiana na kuja kwa Kristo, basi hautaweza kujiandaa na siku ile itakuja ikupate kabla hujafanya nini? Hujajiandaa. Na hivyo, je, inaweza kutupa ujumbe kuhusu kukaribia kwa kurudi kwake? Ndiyo. Zaburi 50:3. Maandiko yanasema hivi: Mungu wetu atakuja, wala hata nyamaza, moto utateketeza mbele zake, na tufani kubwa ikimzunguka. Ataita mbingu kutoka juu na nchi, ili awahukumu watu wake. Kuja kwake kuna kitu ambacho asili itaonyesha. Haleluya!
yale yaliyowazunguka hapa yatasifu kurudi kwa Kristo mara ya pili. Yatatangaza, asili zitatangaza jinsi ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Kwa hivyo utakapoweka asili kando katika maisha yako, ni sawa sawa na kusema hutaki kufahamu kuja kwa Kristo mara ya pili. Asili itatangaza habari za kuja kwa Kristo mara ya ngapi? Ya pili. Ni wangapi wanangoja kuja kwa Kristo mara ya pili? Fahamuni umuhimu wa asili katika jumla. Asili ya kwanza, moto. Moto. Utakuwa na vita vya asili vyenye dhuruba. Mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu. Ataziita hivyo wakati wa kuja kwake. Asili yake itakuwa katika hali ya dhoruba kali. Atakapokuja Kristo, asili itapata kutangaza. Petro 2:3 aya ya 10. Lakini siku ya Bwana itakapokuja kama mwizi usiku, ambayo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na vitu vya asili vitayeyuka kwa moto mkali, na dunia na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Wapendwa, nataka nikwambie, kuja kwa Yesu kunahusiana na mbingu zinazotangaza utukufu wa Bwana. Watatangazaje? Zitatoweka kwa kelele kubwa. Asili itasema, vitu vya asili vitayeyuka kwa moto mkali, dunia pia na vyote vilivyomo vitapata kuteketea. Nataka nikuulize swali wapendwa. Je, umewahi kusikia kuhusu mtu ambaye aliyeyuka tu alipokuwa akikimbia? Nataka nikwambie hivi, ukifanya mazoezi kupita kiasi, unaweza kuyeyuka na kuwa majivu. Hii limetokea kweli. Hapo ndipo dhoruba ya mwilini inapopata joto sana kiasi kwamba inaweza kujichoma yenyewe. Huu ni ukweli wa kisayansi. Shetani ataangamizwa hivyo. Moto utatoka ndani yake. Moto utatoka ndani yake. Asili inazungumzia kuja kwa Yesu inapotokea. Lakini nataka niwaambie hivi, maelezo ya asili yameandikwa katika Biblia, na hivi karibuni Yesu atasimika ufalme wake. Warumi 8:22-23 inasema hivi: kwa maana tunajua kuwa viumbe vyote vinaungua na kuteseka pamoja hata sasa, na sivyo tu, bali na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya roho, hata sisi tunaungua ndani yetu, tukingojea kufanya Bwana, yaani ukombozi wa miili yetu. Pendwa, sijui kama mnaona jambo katika tamko kuungua. Ukiangalia utaona kinachoungua kwa maumivu ni asili. Asili ndio inayoambiwa kwamba inaumia ikisubiri kwa maumivu ya kuja kwa Bwana. Kuja kwa Bwana unapokaribia, je, unaweza kuona mabadiliko ya asili? Ndio. Kwa sababu gani? Nataka niweze kukuelekeza katika Mathayo 24:32. Maandiko yanasema hasibi, sasa jifunzeni mfano wa mtini. Tawi lake likiisha kuwa laini na kutoa majani, mnajua ya kuwa wakati wa kiangazi umefanya nini? Umekaribia. Mkiangalia kwa makini, mtajua kupitia asili majira haya yanakaribia. Wakati miti hii itaanza kupepeyuka, majani yaanza kukauka, watu wanaanza kusema sasa imefika nini? Kiangazi imefanya nini? Imeingia. Kwa hivyo nataka niwaambie hivi, Mungu anavyotufikia katika mawazoni yetu, anavyotuambia angalieni kwa makini ninachoweza kuzungumza. Anachanganya jumbe zake kutoka hadi katika asili, katika njia ya kina sana. Na ukweli kwamba katika neno lake miti inawakilisha mataifa. Miti, Mungu anazungumza, anapotaja miti anazungumzia kupitia asili, na anatoa mataifa anayataja kama nini? Miti. Anafananisha asili. Na hivyo wapendwa, anapozungumza mataifa anataja siasa, na mtu nawakilisha Israeli. Anasema angalia asili na mshikamano wake wa hali za ulimwengu. Yote anakuambia jambo hili. Inapenda jinsi Mungu anavyowasiliana na asili wapendwa. Majira ya
majoto yamekaribia, kuhusiana na ishara katika asili zinazohudhurisha na ishara zingine za uharibifu wa mwanadamu. Kwa hivyo Mungu Yesu alipozungumza hapa, alikuwa anadhihirisha jinsi uharibifu wa wanadamu utakavyotokea katika siku gani? Siku za mwisho. Utakavyotokea uharibifu, wanadamu wataingilia mpaka katika mazingira, wataharibu asili. Na ndipo Yesu akatabiri kuja kwa kuharibu katika asili. Nataka niwaulize wapendwa, wanadamu hivi leo wanaharibu asili ama hawaharibu asili? Kwa hivyo inaonyesha ni nini? Ni kuja kwa Kristo mara ya pili. Anazungumza kupitia asili ya kwamba Yesu yupo karibuni hivi sasa. Kwa hivyo mnapoona mazingira yanaharibiwa, jua Yesu anabisha nini? Anabisha nini? Ako karibu. Ufunuo 14:14. Nikatazama, natazama wingu jeupe, na juu ya wingu moja ameketi mfano mwanadamu, mwenye taabu ya dhahabu kichwani mwake, na mundu mkali mkononi wake. Malaika mwingine akatoka hekaluni akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyeketi juu ya wingu, tia mguu wako uvune, kwa maana wakati umefanya nini? Umefika wa kuvuna, kwa maana mavuno ya dunia yameiva. Naye aliyeketi juu ya wingu akatia mundu wake duniani, nayo dunia ikavuna. Malaika mwingine akatoka hekaluni mbinguni, yeye naye akiwa na mundu mkali. Malaika mwingine akatoka madhabahuni, mwenye mamlaka juu ya moto, akamlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa na mundu mkali, akasema, tia mundu wako mkali, ukayakusanye vichala na mizabibu ya dunia, kwa maana zabibu zake zimefanya nini? Zimeiva. Malaika akatia mundu wake duniani, akakusanya mizabibu ya dunia, akatupa ndani ya shinikizo kubwa la dhahabu ya Mungu, nayo shinikizo la divai likakanyagwa nje ya mji. Na damu ikatoka kwenye shinikizo la divai hata kwenye hatamu za farasi, kwa umbali wa maili 600,000. Je, wapendwa, nataka nikuulize, katika andiko hili linalozungumzia kupewa mamlaka kwa Kristo katika kuvuna, je, umeona jinsi asili inavyofananishwa? Na hivyo wapendwa, umeona tu asili na siasa zinavyochanganyikana. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Tumeona katika Mathayo 24 kwamba Mungu alitoa ishara katika asili zilizotoka na kutangaza saa ya hukumu ya Mungu. Ishara hizo katika asili zilikuwa ni zipi? Zilikuwa ni tetemeko kubwa la ardhi. Kumbuka mwaka 1755, siku ya giza ya mwaka 1808, huku mwezi ukigeuka kuwa kama damu, na kisha mwaka 1333 kuanguka kwa nyota. Asili ilikuwa ikizungumza. Watu walichanganyikiwa kabisa ya kile kilichokuwa kikitokea, lakini je, walikuwa wakitazama? Waliona kilichokuwa kikitokea, lakini hawakuwa wakiangalia, kwa sababu kama wangekuwa wakiangalia, wangejua mwaka wa 1844 kwamba Yesu alikuwa akibadilisha nafasi yake kutoka mahali patakatifu hadi patakatifu zaidi, na hukumu ya watu ilikuwako inaanza. Lakini hawakuwa wakiangalia, na mlango ulikuwa umefungwa juu ya maisha yao. Hivyo wapendwa, katika mwaka wa 1844 asili ikatangaza ya kwamba Yesu ameingia mahali patakatifu. Pawapi? Pa patakatifu. Na tena hivyo hivyo ilivyotangaza kuingia katika mahali patakatifu, inakuja kutangaza tena Yesu atakapokuja kuwa anarudi mara ya pili. Haleluya. Na ndio maana tunakuja kwamba kwa kila hatua tunayoendelea, asili inaenda ikizungumza, ikikuzungumzia, ikikufafanulia jinsi ya matukio ya kuja kwa Kristo, ili upate kujiandaa kwa ujio wa Kristo mara ya pili. Haleluya, watu wa Mungu. Mathayo 24 aya ya 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Utakuwa na njaa na tauni na matetemeko ya ardhi na mahali kwa mahali. Kwa hivyo wapendwa,
katika asili tutatambua ya kwamba tunapoona dunia ama asili inapotingishika, tunajua ya kwamba Yesu alitabiri na kutuandaa nafsini wetu kujiandaa kupitia nini? Asili. Asili na milipuko ya kuja kwa Yesu tutapata kusoma katika Ufunuo wa Yohana 6 aya ya 13. Lakini niruhusu nipate kuzungumza ishara za onyo katika Mathayo aya 24:17. Nataka niwaambie jambo hili. Dunia itapata kuzungumza kupitia asili, kwa sababu Kristo atakaposimbika ufalme wake, hakika asili peke yake ndiyo itakayotufahamisha muda umewadia. Yesu aliposema hajui hata muda na akatuonyesha kupitia asili, ni kutupatia tarehe za kuja kwake, kwa sababu asili peke yake itapata kutuonyesha Yesu amefanya nini. Amen. Isaya 24:1. Tazama, Bwana anaifanya dunia kuwa tupu na kuiharibu na kuipindua na kuitawanya wakaaji wake. Dunia inaomboleza na kunyauka, ulimwengu unadhoofika na kunyauka, watu wenye kiburi wa dunia wanadhoofika. Dunia pia imetiwa unajisi chini ya wakaaji wake, kwa sababu wamevunja sheria, wamebadilisha amri na kuvunja agano la milele. Kwa sababu hiyo laana imeila dunia, na wao wakaao ndani yake ni ukiwa. Kwa hiyo wakaao dunia wametetemekea, na watu wachache wamebaki. Nataka niwaambie wapendwa, kitabu hiki cha 24:1 Isaya kinazungumzia ama hiki ndicho kile kikuu, lakini naweza kuomba ya kwamba unaweza kutambua utangulizi wake. Ishara za onyo ni onyo, unaweza kuzifanya zile kazi kwamba uko katika kizazi cha siku za mwisho wapendwa, na mojawapo ni ya kwamba dunia itapata kuyumbayumba huko na huko na haitakuwa na mwelekeo, na dunia itakapoendelea amani haitakuweko, na tukio ya kizazi cha mwisho. Hivyo basi wapendwa, itadhihirisha hasira za Mungu kupitia nini? Asili. Mungu atatangaza hasira zake katika siku za mwisho kupitia asili peke yake. Bahari zitatangaza hasira ya Mungu, miti itatangaza hasira ya Mungu, ardhi itatangaza hasira za Mungu, wakati dunia inapoelekea kufanya nini? Kuwa katika kikomo. Kwa hivyo wapendwa, tunaambiwa ya kwamba tuangalie asili, tufahamu ya kwamba tujiandae kwa kuja kwa Kristo mara ya ngapi? Ya pili, kwa sababu asili inatangaza. Mithali 26 aya ya 2 inasema hivi: laana isiyo ya sababu haitawajia. Wapendwa, nataka niwaambie hivi, ni wakati wao kutambua kwamba ni matendo yao wenyewe walioathiri sayari. SC33 inasema matendo ya wanadamu ndio wanayoifanya dunia na viumbe vyote kuomboleza kwa asili ya kuja kwa Bwana. Sababu ilikuwa nini? Ilikuwa ni kutoheshimu sheria ambazo Mungu alikuwako ameziweka katika maumbile. Zaburi 102:25 inasema hivi: tazama, zamani uliweka misingi ya dunia, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitaharibika, lakini wewe utadumu. Naam, zote zitachakaa kama vazi, utazibadilisha kama vazi, nazo zitabadilika. Wakati Yesu atakaporudi mara ya pili, dunia itatetemeka. Na nataka nikwambie wapendwa, utakuwako na dunia itakayojidhihirisha ya kwamba hivi sasa ni mwisho wa dhambi. Wakati tunapoandaa na kukaribia asili ya kipekee itakayokuja katika siku zinazokuja, mpendwa, nataka nikuulize, umejiandaa namna gani kumpinga adui wa moyo wako? Kwa sababu hivi karibuni tumedhihirishwa wazi ya kwamba Yesu anafanya nini? Anarudi. Je, asili inapotangaza katika maisha yako, je, umejiandaa namna gani kumpinga ibilisi ama kumpinga adui mkuu katika maisha yako?
Je, mpendwa, unaendelea kuwa kama mtu wa siasa? Nisaidie. Nasikia mtu unaona vile wamepigwa na kwambia. And let me tell you, tuko katika nini? Unajua mara nyingine nilikuja nikaambia ndugu zangu wengine wanapenda, ndio kweli tuko na station zetu, si kweli? Tuko na Hope Channel, si ndio? Na station zingine tuko nazo, si ndio? Lakini wacha niwaambie siri moja. Kuja nikaambia rafiki yangu mmoja, at least hata kama kuna channel zetu, ikifika wakati wa news, kibia kwa news angalia kidogo. Sasa rafiki yangu yeye hakunisikiliza. Siku moja alipatikana katikati ya maandamano. Ndiye alijua nini maana ya kuangalia nini? Katikati ya basi, wapendwa, nataka niwaambie sio dhambi kuangalia taarifa za habari ndio upate kujua ni mambo gani yanayotukia. Habari peke yake ni mahubiri ya kipekee sana ya kukudhihirisha na kujiandaa ukiwa unajua kile kilicho unachokabidhi mbele. Na wacha niwaambie wapendwa, haya yote yanayotokea siku ya leo inatuzungumzia katika njia ya kipekee, ikituuliza maswali. Ndiyo, Yesu alituandaa katika nyakati zake, lakini mpendwa, swali liko hapa. Matukio haya yanapotokea na wakati Yesu anapojiandaa kuja kumaliza falme za ulimwengu huu, je, umejiandaa? Ni mikakati gani ulioiweka mbele yako kwa ajili ya kumkabidhi adui mkuu wa roho yako? Wakati umejua ya kwamba asili imekuhubiria na leo umekuja kufurahia, na sasa umejua asili inawahubiria, je, wapendwa, umejiandaa? Umeweka mikakati gani kwa ajili ya kumshinda nani? Wacha nikwambie mpendwa, hakuna kitu kibaya kwenda kwa mtu aliyejipanga. Yaani mnaenda kwa war zone. Hata lesoni yetu imekuwa kizungumzia haya yote. Unaenda kwa war zone ambayo shetani na mamlaka zake wamejipanga tayari vikamilifu kwa ajili ya kukabili. But you are not prepared. You are not prepared. Wapendwa, ile nataka niwaambie, kwa sababu tumekuja kuangalia utukufu wa Mungu, tujikumbusha fadhili za Mungu. Basi fadhili za Mungu zimetangaza siku ya leo ya kwamba nendeni mjipange kwa ajili ya adui wa roho zenu. Katika jina la Yesu mtapata. Kwa sababu gani? Yanakuja hivi karibuni, pana mapigo yanayokaribia. Nataka niwaambie hivi, Zaburi 107:33 anasema anageuza mito kuwa jangwa na chemichemi ya maji kuwa nchi kavu, nchi yenyewe matunda kuwa ukiwa, na mambo sababu ya uovu wa hao wakao ndani yao. Nataka niwaambie watu wengi wanasoma maandiko haya isiyo ya kawaida ambayo Mungu anavyoelekeza katika hii mito kukauka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanadamu ameharibu sayari. Hii ndio mahali penye rutuba patakuwa nini? Tasa. Na haya yote yanaeleza siku za mwisho. Ukiangalia kama nchi ya Australia ambazo ni taifa kila mahali, hata chemichemi hazipo tena, utakuta jinsi viangazi vinavyowafikia, gesi zinavyofika. Gesi hivi sasa, miti kama hii inazuilia hata gesi zilizoamba hewa chafu, lakini kwa sababu asili inapomalizwa hivyo inafanya nini? Inatuanza kubarikia. Lakini wacha niwaambie, hamjui ya kwamba haya nayo katika Zaburi 107 aya yake ya 33 ni mapigo yaliyoambiwa yatakuja kwa wanadamu, kwa sababu wataharibu asili, na watakapoharibu asili mapigo yatawapata. Ndio maana maradhi ya gesi inakuja na maradhi mengi yanayotokana na kuvuta hewa ambayo haiko sawa. Ni mapigo ya siku za mwisho, lakini ni mapigo wanadamu wanayofanya nini? Wanayojitakia. Wapendwa, kama Roho wa Mungu apate kuongoza matetemeko ya ardhi. Marko 13:8 inasema namna hii ninapoelekea kumaliza: kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na kutakuwa na matetemeko ya ardhi mahali mahali, na kutakuwa na njaa na shida. Haya ndiyo mwanzo wa huzuni. Wapendwa, nataka niwaambie tayari wapendwa, hivi sasa tunajua ya kwamba
matetemeko ya ardhi yamo. Nataka kuangalia mtu lakini ndio Na tunaona direct. hiyo So matetemeko unatumia tunasema tu ni kama. madogo madogo, kwa sababu lile kuu ni wakati Yesu anaporudi. Lakini ni onyo, ni onyo ya kujiandaa kwa hatua kuu ambayo tayari itakuja kuzungumza na kutetemeka ya kwamba Yesu amerudi. Lakini matetemeko haya yote ni kwa sababu yanahubiri kuja kwa Kristo mara ngapi? Na inatukumbusha, rudini katika maandiko. Yesu alisema siku za mwisho utakuwa na nini? Kwa hivyo kumbe maardhi na asili, sikiza, acha niwaambie siri moja. Kama kuna kitu cha kipekee asili na ubiri, inatimiza unabii wa Kristo. Kwa hivyo acha niwaambie, na nyinyi mnapoona hii asili yote wapenda tulio nayo hapa, nendeni mjifunze kuwa waaminifu kwa Mungu. Kwa njia nyingine asili inatuambia kuweni waaminifu. Kwa sababu gani? Kama Yesu alisema kutakuwa na tetemeko la ardhi na asili ikatae kuingiana na maagizo yake ya kuhubiria kuwa mwisho umefika, mtajiandaa? Hamtafanya nini? Sasa shida iko hapa. Asili imekuwa ya waaminifu wa kipekee, ishakutangazia kwamba Yesu amefanya nini? Ako mlangoni. Je, pendwa, munaona ni kawaida Jumatatu imefika Sabato tumekusanyika. Wapende isiwe kama itikadi. Lakini tuweze kumkaribisha Kristo katika maisha yetu. Na tuwe champions wa kiimani ambao si katika siri ya njia ya kiburi ama kurudisha imani zetu nyuma kwa sababu ya jambo moja, Yesu anarudi. Na nataka niwaambie, tuna nyakati ambazo Yesu anabisha mlangoni. Kila wakati anaona watu wangu hawaelewi, anagusa asili na ubiri. Yesu anakuja. Unataka kidogo inakugusa, Yesu anakuja. Mpendwa, mmetoka majumbani mwenu, mmekusanyika katika sehemu hii kuja kuangalia na kutazama fadhili za Mungu. Na mimi nawatumeni, mnaporudi majumbani yenu, nendeni muende mkaweze kufanya jambo la kipekee ya kusema ya kwamba vile asili ilivyozungumza katika maisha yetu, hivyo hivyo ni nguvu mpya ya kipekee iliyotupatia siku ya leo kuenenda mbele na kutokurudisha imani zetu nyuma, na ya kwamba tunaenda kujiandaa kwa kuja kwa Kristo mara ngapi? Iwe ni nguvu ya kipekee ambayo tunayotoka hapa ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Nataka nizungumzie jambo la mwisho ambalo nataka ninapoendelea kuzungumza. Wacha nizungumzie mapigo. Ufunuo 16:3. Twende katika Ufunuo 16:3. Tusome 16:3 mpaka aya ya 4 kwa wanaoandika. Malaika wa pili akamwaga bakuli lake juu ya bahari. Ikawa kama damu ya mtu aliyekufa, na kila nafsi iliyo hai baharini ikafa. Malaika wa tatu akamwaga bakuli lake juu ya mito ya chemchemi. Nasaoni. Nazo zikawa damu. Wanadamu anafanya nini kwa mazingira yake? Nataka tuangalie kwa mfano gumba la Mesko. Damu ya mtu aliyekufa inaeleza kwamba itatokea katika maisha yake. Wapendwa, mapigo ni jambo la kipekee katika maisha. Malaika anapozungumza kuhusiana na bakuli lake, bakuli linalomiminwa, inadhihirisha kutokana na kitabu cha Ufunuo 16:10. Na malaika wa tano akamimina bakuli lake juu ya kiti cha mnyama, na ufalme wake ukajaa giza, nao watafuta ndimi zao kwa maumivu. Kwa hivyo malaika anatumia tamko la bahari na mnyama ambayo ni asili kutuelezea hatua zitakazotokea siku za mwisho, ya kwamba mnyama ataweza kukorogeka itakapofika siku ya mwisho. Nataka niwaulize wapendwa, hivi sasa tunavyozungumza, hivi sasa
Kama kuna utawala uliojikoroga zaidi, ni utawala wa pembe ndogo ama Rumi ya kidini inayoongoza. Watakuja hivi juzi nikiangalia, walikuja ndugu yetu mwenye yuko kwa mamlaka sahihi akasema Mama Mary hapaswi kufanya nini? Sijui kama mliona hiyo. Ni wangapi waliona? Haya, anajikoroga. Unabii unatimia utimii. Wapendwa, yes, malaika anatuhubiria kupitia nini? Asili. Haleluya. Wengine wanashangaa. Ndio maana nimewaambia twende kwa news tunaziangalia. Kwa hivyo wapendwa, ni mafungo ambayo nimekuletea upate kuiangalia. Yeremia 4:23 mpaka 26. Tuangalie ingine. Nilitazama dunia, na tazama ilikuwa ukiwa na tupu, na mbingu nazo hazikuwa na nuru. Nilitazama milima, na tazama ikatetemeka, na vilima vyote vikasongea polepole. Wapendwa, nataka niwaambie, unajua wakati tunaposikia milima ikasongea, watu wanashangaa hii milima yenye naiona hii itasongea namna gani? Lakini nataka niwaambie, hata wanasayansi waliweza kujikoroga na wakasema haya. Wanapoangalia mbele wanaona milima itafanya nini? Itasongea. Lakini ni siku gani? Ni kwa nini? Hawajui. Lakini wacha nikuulize, kama mwenye dhambi wa kipekee anajua ya kwamba na anapoona mbele kuna matukio yanaweza kuja ya milima kusongea, na wewe mpendo, nataka nikuulize, hauoni Mungu ameamua kutumia mpaka mwenye dhambi kukuhubiria? Hauoni ya kwamba kuna haja ya kupata kujiandaa kwa ujio wake mara ya pili? Na hivyo wapendwa, Isaya 14:16 nasema, wale wanaokuwa wakutazama kwa shida na kuangalia wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia, aliyeitikisha falme, aliyofanya ulimwengu kuwa kama jangwa na kuharibu miji yake, ambaye hakuwafungua wafungwa wake nyumbani. Wangeweza kuachilia kama wangemsikiliza Mungu, lakini shetani anaweza katika njia ya udanganyifu. Wapendwa, inapozungumzia sayari kuwa jangwa, ni matukio yote ambayo yatakayokuwa katika siku za mwisho, wakati sayari itakapokuwa ikizungumza katika maisha ya mwanadamu. Hivyo wapendwa, sitaki kupata kurudia maneno haya, kwa sababu maandiko yako wazi. Na wewe chukua nafasi ya kipekee katika kipengele cha kipekee kujua ya kwamba Yesu anarudi mara ya ngapi? Ya pili. Na hivyo basi mfahamu ya kwamba huyu Yesu anakuja kama mwizi. Petro 2:3. Lakini siku ya Bwana itakapokuja kama mwizi usiku. Huku mambo haya yote yakifunguliwa, wapendwa, na tukirejesha tukiambiwa Yesu anakuja kama mwizi, ni kwa sababu ya macho yetu ya kibinadamu. Lakini ni wazi ya kwamba utakapoenda kwa asili na kuzungumzia, upate kwamba Yesu anakuja na yuko mlangoni. Haleluya. Wakati malaika anapokuambia Yesu atakuja kama mwivi, asili inakuambia Yesu anabisha mlangoni. Kwa hivyo wapendwa, chukua nafasi ya kipekee upate kuelewa macho yako na kuamini macho yake yale yanayokiona, na ujue ya kwamba Yesu ananena pamoja nawe kupitia asili, na katika maisha yako utambue ya kwamba asili na hubiri ya kwamba Yesu anafanya nini? Anarudi mara ya ngapi? Ya pili. Hiyo ndiyo njia ya kipekee wapendwa, ya mtu ambaye anajua ya kwamba anahitaji kuwa mwaminifu. Na hivyo wapendwa, nataka tufanye jambo la kipekee. Sizungumzi na wewe. Maneno haya ninayozungumza sizungumzi nawe, lakini nataka kujizungumzia mimi mwenyewe, na ninajua pia wewe unajizungumzia mwenyewe, ya kwamba moyo wangu unatetemeka mbele za Bwana. Wakati huo na jumbe nzuri za asili na kutia moyo ambayo tunaweza kufurahi katika dhiki. Mungu atusaidie tukue makini
wakati matukio yote yanapotokea na fadhili zinazotangaza, ili ya kwamba iwe ndio mianzo ya kukubaliana na kumkabidhi Ibilisi ambaye ni adui wa roho zetu, ili ya kwamba Kristo apate nafasi katika maisha yetu wapendwa. Mungu awabariki katika njia ya kipekee. Tupate kusimama na ule wimbo wetu wa 178. Melody. 178. Huwezi pewa pesa kufanya kazi. Speedometer. Acha nikuonyeshe. Mwanasema shamba kwa Hebu dada tumefika. Sasa 7 mitaani. Chai.